listeners, welcome to SpaceX Media, and yet again we are here with the part B of the video that we promised that we're gonna bring out to you, and it's a continuation of the one we had talking about the reality of how life is here in the campus, on how we survive as the students in the university. And so welcome so much, and keep it locked in here. Remember to subscribe, share with your friends, like, and also comment anything you want to ask, to inquire on the comment section. Welcome. And so welcome so much our viewers, and with me here I have my friends with me, and so just allow them to introduce themselves. Mi kwa majina naitwa Clement Ojuang, a student at Pwani University, taking Bachelor of Education Science, Chemistry, Physics, year 3. Thank you so much, Clement, and to my next friend. My name is Ibrahim Ifrah, year 1 student of Commerce. Pursuing commerce. Thank you so much, Ibrahim. And with and me here, I'm called Christine Onyango. And today, we are also here to just share more about life here in campus. Clement, you can agree with me that at times life is not so much smooth in the university. As we had said earlier in our first video, from, you know, at times you get so much broke, and then you also have there the academic pressures therein. Maze, hapa ndani challenge ni mob maze, chakuta. Pa, ani kwani tulio tulisema, umesema kuhusu kwa broke, eh? Mi soni kati, utasema ti sometime. Hapa kuna cha sometime hapa. Hapa ndani mi soni sometime. Ah, mi kulingana mimi hakuna cha sometime. Hapa kila mtu comrade anakuwa tu broke throughout. Unless I'll be talk. Na hiyo linatoka na tutaganya kikosi kidogo sana. So kwa broke ni hali ya maisha hapa ndani. So maybe sometime bila umesema sometime inaweza kuwa ni I'll be too. Na inakuja spend some 1 month ama hivyo shakuta. Yuko kuna expenses zingine. Love ya msoto nadhani tuliongelea sana. Tukupea tukoongea kwa nafaa pia si to manage. To manage ourselves. Na ile little we have. The little we have, uh-huh. Na pia comrade nafaa kwa creative. Ile opportunity unapata kama ni kitu kazi fulani. Isiwezi wengi mtu si fresh mtu ingia kwa mambo na easy scams, online scams, hati online job, no. Kama kitu ni genuinely na kupatia do, wefanya. Bora ni kitu ambaye haita kuenda kinyume na. Yeah, bora it's something that is legit. Yeah, ambaye ona hii ni kazi, hata wenyewe ukamua kutoa fungu la 10 mazeo naweza toa. Si kazi zingine ambazo zitoa hata sadaka na ni ngumu, kazi chapa chapa asi vizuri. So, basically, mimi naona kampa, academic pressure, masomo tu. Ndio academic pressure pia inakuja upande wa wanafunzi pia sisi wenyewe. Wanafunzi mainly students wanapenda kusoma dakika za mwisho shona. Ambaye mimi huwa si advise wanafunzi kusoma dakika za mwisho shona. Mimi nasema mbele wanafunzi kwa the last minute ni nzuri, yes, but I in last minute nafai wewe una revise. Na unafoji manage. Ushaona? Kiasi cha kuwa ni kama kuna shughuli unafanya at least in a day gusa kitabu, sure. Yeah, that is the main purpose actually, and why we came to the university. Yeah, we came to study, and so last minute si kitu ambacho it's called for, unaona. Yeah, and then also we saw that getting retakes in the university doesn't mean that someone is, you know, not bright upstairs, unaona. Yeah, it's something that it's normal. And si ati kwamba mtu si mwerevu, getting a retake, getting a supplementary, it doesn't mean that someone si mwerevu, you see. But now, once you get that retake, once you get that supplementary, ensure now you go extra mile, what you never did, ama maybe the effort that you put, now you have to put extra. You see that, because we even have some very bright students but still getting retakes and supplementaries. Hapo upande wa retakes hapo mazee, mimi nasema mazee,
Unajua sio wanafunzi wote wanataka kupata retake. Hakuna mtu anataka actually. Unajua sasa hata mtu ambaye ana retake 10 kumuuliza mzee anataka kupata grade gani? Ada ame give up. Utapata hadi class gani? Ame give up. Ushaona? So mimi nitasema pia kama ninasema ni wao ma lecturers mzee hii ndarudia tena saa. Unajua kitunga paper mzee tunge paper pia sitotafanya mzee. Ah bwana nasikia hiyo kitu. Watunge paper mzee at least ukigusa swali ya kwanza unapata matumaini uende second question. Sisi first question tayari mzee. Unajua kuna zingine mzee natungiwa mzee past question. Tazama ni blank. Atazama watu wa physics yake mzee. Kitu ni organic. Labu ni physics, alama mawa hizi modern physics mazi. First question, uoni kitu, second question, uoni kitu. Lakini, anyway, tuna wish the best. So a balance, mina wana tuwa vizuri kubalance, so Sean. The lecturers are supposed to balance the question. Balance the question, alama kuna kitu wengine mazi. Kuna hii, asibido tunasema kwa understanding your lecturers. Iyo tuliongelea, lakini sasa kuna wale malecturer tunasema pia wako na sera kivya. Sure. Muda mimi sijui kama na mark kama mark. Unapata muda amesoma fresh alafu anapata retake. So mimi you cannot explain such things. Zingine assignment zako zingine umechelewa. Bale muda akumakie tu akusaidia kuconsider. Unajua kuna we are Kenyans mzee. Si we are Africans eh. Time kumanage ni sawa, lakini weza kosa kama dakika mbili, dakika tatu, eh. Sichukua sana ndio mwanafunzi mazoe ukachukoka banda kwa dusty. Ah, hiyo mazoe. Hapa na mkombre na mesota huko mazame ametoka mjengo, eh. Ujua ngoja nikwambie. Pia tukirudi upande wa msoto, ushaona? Kurudi upande wa msoto, utapata kuwa mkombre ameenda amesafa mazoe, mtu ameenda mjengo, eh. Kwa maana wewe niambia utaenda class mzee naona kitu ndani hatu uko serious. Na comrade wengi wana suffer mzee by the full. Maana mimi lakini nitasema sisi shida huko si medical peke yake. Badalamu mtu ameingia kwa banki, ameingia kwa drugs lakini anaona kama huko ndio akiingia. Kaka kuna mwingine kwa anaongea naye anajua anasemaje. Nasema mimi nikipata pesa, eh? Nitoka mjengo, eh? Yes, ame sacrifice lakini atafuta ile pesa, ajua atakula nini. Sasa amepata 500 ama 600 ndio itamsurvivesha lakini ajua rent ajalipa. Usho. Then ndapata kama wengine mtu na kama yule alikuwa anakuambia anasema mimi nilimuuliza kwa nini leo. Usho. Yeye anasema mzee, unajua nikilewa asubuhi. Naenda kwangu na lala denzi. Denzi masomo mimi mambo na njaa nime skip lunch na njaa pia nimeruka. Usho. Alafu anasema nikilala ikifika jioni kama pombe imekaa imeishaisha narudi nakunywa usiku ya usiku ushaona ili ni at least nisipate ile time ya kufikiria hata usina nini sina nini. So naona kama that is the solution but this is si solution ushaona. So basically mimi upande wa msoto mzee hapo ndo both sides hata help pia na university pia inafaa ijue kama help imekaa sana na unajua pia soto umeanza so wanafaa pia wana click hiyo kitu haraka mzee. Wanafaa wana click hiyo kitu mzee wa unapata ndizi in advance mzee. Unajua kila kitu unajua mimi kitu nalilia comrade mzee know how to manage your finance. Yeah, we should know how to manage the little. Yeah, managing our finances is very key. And then also on that part, yeah, the lecturers, no, understand your lecturer very well. Once you know your lecturer, utakuwa unajua the do's and the don'ts. Not all lecturers are the same, by the way. Utapata mwingine ako sawa, mwingine ako sawa na when you take your assignment late, na mwingine atachukua your assignment because umepeleka late, he'll take your assignment and put in the garbage. And so learn to know your lecturers and understand your lecturers very well. And then there's a time I was sijui kama mmexperience pia nyinyi. There's a time I was coming to school and deep down within my heart nilikuwa najua sina school ID. Sikuwa na school ID by the way. Sikuwa nayo. So nakuja tu lakini nimekuwa na ile courage najua kwa gate nayo lazima nitapita lakini sijui aje. So nikakuja nikafika gate. Najua sina naulizwa school ID iko wapi. So niko like, leo nimesahau kwa nyumba nimechelewa.
naenda class lakini mniruhusu tu niingie. Nikakatazwa kuingia ndani ya shule, akaniambia rudi tu ukachukue ID. Sasa sijui kama you've ever experienced such. Ilibidi nimerudi home by the way. Nilirudi. Ile karo nilikuwa nayo ati ilikuwa imeisha. Nikarudi nikachukua ID nikarudi shule. Hiyo mambo na ID mazee, mimi ni victim. Mimi mazee hata za hii ID, Mimi ID yangu ilipaswa kupasuka sio. 500 kwa kombre ni kitu kikubwa sana kwenda ku replace ID ushaku. So unapata mimi yangu mimi ushikisha glue super glue. Shaona. ID yako umeshikisha super glue. Si ndio hii sasa upite. Sio nataka kuona namba. Wewe kwa nini? Hey, ID yako sahi iko wapi? Ah, ID yangu ni nani? Nataka kwa tag. ID yangu ni hivi kwanza. Sasa mimi yako kwa shingo na nini na thread. Hii ni tag. Yeah, ID ni special case. Okay. Sasa una hii hapo ID. Kuna day. Yaani by day kuna nyingine unajua ina depend na askari. Oh, nini? Mimi naona ni nasema siwezi wa blame. Hii ni kazi yao, ushakuta. Ni kweli. Ni kazi yao and you have to respect someone's job. Unaona? Yeye anafanya kazi yake. So, yeye pia pale ana rules and regulations afuata, ushaona. So, hatuwezi wa blame sana. But pia saa nyingine unafaa consider it, ushaona. Ndio mwanafunzi ashakwambia akona mpaka akishakuonyesha mpaka portal ashakwambia kila kitu ashakutolea mpaka evidence lakini bado anataka kumregesha na ID. It's a lesson at breaking. Juu najiuliza huyu ananiananga nikipita hapa kila siku like mimi si stranger ndani ya shule. Alafu anakuambia go back and bring your ID uko like ai kweli. Really? Hata haimagine. Ayo ni hiyo. Pia ujua ukisema kuwa, ujua mwanavuwele pia wawezi notice vitu kwengi, ushaona. So, uwezi sema hata nakuona kila siku day, lakini ni sawa. Ujua, muda zikuwa na kukram day, lakini ujua baidhe kuna ngini mabeshti. Kuna wale mabeshti. Kuna mabeshti, lakini, mimi nasema tu wanafaa wakue, yani considerate. Kwa sababu, weza pata mtu akona nini, akona kitu kama card sitting card alafu anaambia ameharakisha amefika kwa barabara na kajua huyu nimesahau ID lakini acha tu niende maybe kutakuwa sawa kwa again then unafika unapata shock of your life. Mimi nilikuwa siku nyingine nilimwambia mwingine mimi siwezi rudi, nilimwambia kurudi nayo itakuwa ni ngumu, mimi niko na exam na nimesahau sasa ID imefanyika kitu sure. So nilimwambia kitu fanye Wewe ni ruhusu tu mimi niingie. Ana daina haja time tu kutoro tuani kuorofishana hapa. Haifai. So, nielewe na pia mimi nielewe ni kazi yako na makosa ni yangu shaona. Lakini kuna wengine wanachukulia kamba ya hiyo ni advantage na wamepata time ya kupunish mwanafunzi. Some they take that advantage. Shaona. Ambao wasi vizuri. Lakini mazee pale mazee geti mazee nakanga vita. Geti nakwa vita. Geti ni vita. Geti kuvuka mazee kama una ID noma. Iko gumu sana. So, hizo ni challenges by the lakini tunafaa wanafaa consider hiyo issue mazee. Kama mwanafunzi ashakuonyesha ni mwanafunzi si ashabab. Unashona. Ashakwambia yeye ni mwanafunzi hapa pia amekufungulia portal. Amekuonyesha sijui nini. Alafu nini? Mimi naona hivi. Kama wewe ni mwanafunzi na unajua tu kuna ID. Wewe beba ID. Kama uko na wallet uko na mfuko. Wewe kanga hiyo ID kwa wallet ama kwa mfuko juu. Hii university is a big institution na vitu kama hizo vitu ndogo ndogo. Nadhani inakuanga so critical. Maybe tuseme attack fulani imekuwa hapa shule. Najua hizo ndio vitu zenye watafuatilia. Huwa mnaangalia watu wakiwa na ID, unaona? Sasa hapo mimi naona tu kama kuna ID unajua unafaa kubeba ID. Aza, pia sisi tuache kusumbua watu. It happens once in a while. Not necessarily like every day unaenda pale gate, then you're like leo sina ID, like kila siku tu sina ID. Hapana. Hizo ni zile rare cases, unaona? Maybe nimeweza kuja na bag moja fulani shule and then yes kunika decide acha nichukue hii bag nyingine then kwa ile process ya kuchangisha vitu kasahau kuweka ID hapo ndani
So umetembea kufika shule ndio kolekwa na ile ni nilikuwa na ID sikuweka hapo ndani. Sasa ni ile like every day unakuwa nini annoying mtu kwa hao manini soldiers at the gate unaona. So that's what happened basically. Lakini see but kuna pia wale watu they do it intentionally. Kusumbua tu wale masoja kwa getao pia wako. Hawezi kosa kwa institution. Ye kila siku hana ID yake. Lakini ngoja mimi nitatetea bana. Ah, mimi ndo atatetea comrade bana. Hakuna comrade kama korom pia korom. Ngoja kama korom na korom, lakini ndio comrade tunasema kama comrade pa. Ngoja anyway. Unajua kuna kitu kingine tunasema. Tunasema unajua umesema kuhusu wallet. Tuweke kwa wallet. Mimi yangu ilivunjika kwa wallet. Ulikalia. Kwa hiyo na ID yangu. Hai. Ilivunjika kwa wale. Situonyesha ID yako tuwene basi. Suko nayo kwa tag kwa shingo. Ya ID yako. Ojo ilinua itag. Itag ilibidi ni ilinua chako. Eee. ID yango, ID yango chana na hawa. Sasa, hebu hii ID. Ya ID yako chana. Ya ID yiko papu. Ninafanya kwenye kwa hivyo. Nineka sikuwa mara tatu ilikata. Iyo wallet by the end iliaribia ID. Ileribu aje kwa nilendu kakalia ama what happened? Sinikalia! Sina wallet inakaa nyuma mfuko, uliona wallet inakaa mbele. Wadosu wanaeka wallet mbele, si walonini, wanaeka wallet huku nyuma. Wadosu, huku mwanafundi unakaa wallet mbele, unaeka wallet nyuma. Sasa na unakuta wallet inaribu ID, ushoni. Alafu sasa umeeka kwa bag. Ume misplace bag, labda, unaenda kwa tume. Kwa bago ujua bugs pia uwezi ya trust bag ya kutana. Uweza toa vitu hivi na ikanguka. Geka mfukoni pia ID unaweza toa kangu. So mii ilikuja kundua tulet kana fana ike kama kwa tag. Basi uwa lipata antidote poa. Kweka kwa tag hivyo naona ni kitu nzuri sana imekusaidia. Imenisaidia lakini sasa ni lazima ndaenda tu ku replace. Na hii angoje na pia nao mbaka 40 ndo nene replace. Angoje le file kushoni file hile ndo ni replace na. Ni hizi replace ID. Ungoje nikuambia, ujue kitu gie unapigia maesabu. Utachukua 500, wende utoe pale. Siyo di advice kama uko na pesa mazendo replace ID yako. Ni very important, ushona. Hii angu najua vile na survive na. Ujue ID pia ule kule nje ni kitambulishu, ushona. Inakusaidia kama mwanafunzi. So, ujue ID ngoje nikuambia, sa hii ya uzi naambia mtu ametoka first year mpaka tabia. Ede ya ID imefutika. Na pale geti ka ID kifutika wanakwambia wa replace. Hiyo ni pesa. Si mimi nilikuwa na suggest mazao kutengeza ID, watengeza ID ambayo iko permanent. Yaani kabisa yani. Hiyo ID ya kufutika. Ushaona. So by the way lakini ni role yetu kui. Kuitunza, that is true. So, mii natasema mazeo pando wa sijuwe KID wapi, sijuwe KID wapi, mii hakuna mali pazure za KID. ID wa consider kama labda yo free. Hakuna kitu free Kenya lakini ndio kiingia tunakuaga free sindi. Replacing amount pia na kwa hiyo chini. Ushaona. Wewe niambia nataka replace ID 500. Ushaona. Mimi na bado niko na ID naweza kuunganisha impasuka naweza unganisha na nika survive. Hiyo 500 itaona kuna caution fee ukimaliza 4 years. So, the other to protect that one and ngoje for caution fee kuje replace. Ushaona. So mimi naambia comrade yote ambaye ana ID ushakuta. Wewe kama una ID mali. Wewe angalia vile utareplace, amuene le abstract. Ile abstract nani muhimu na sikuma kuna isha ni hivyo hivyo abstract. Hiyo ni kweli. Lakini mimi kitu naomba get my au maget au ma watch security. Ko get ini maze. Although wanafaa kwa consider tu wengine wa balance. Although kuna jua kila mtu waelewe situation. But then I think wao pia wanajua vizuri sana wale ambao ni notorious. I guess wanajua wako tu aware. This one is notorious and then kama pia hauko notorious they can tell there's a way in which they can tell sindio eh by the way ni kweli but students anyway just learn to be responsible people kama your school they use the ID and there some institutions wanatumia hiyo how do we call it tini ni ya simu wanaitaje message yeah you go and show it hapo kwa gate hivyo inaonyesha kwamba you are a student in that institution but if your school wanatumia the ID just be responsible ladies and gentlemen in the campus sasa hiyo electrical sijui ni smart gadu kwenye utatumia aje sasa si kama umekuja umeingia gate
kwanza itakuwa ni itakuwa balaa sasa. Hivi kwa hapa. Itaisaidia mtu kuingia yes, lakini uko nje. Si ni tu ya shule, si ni tu ya shule peke yake. Na uko nje kukitoki kwama. Unajua hizi ambazo zimepasuka na unatumia kwa nje pia. Si we have the national ID. A national ID ni ya mtu wa nchi. Unajua kwa mwanafunzi bado kwa madarasa serikali bado. Mwanafunzi bado ni mwanafunzi. Unajua mwanafunzi ngoja utashikwa hapo ukienda huko mbele. Eh? Alafu umeonyesha ID yako. Sio onyesha ID yako unajua kuna vitu vingine kama mwanafunzi na kwa nguvu. So ID bado yeah. Ni muhimu. Ni kweli. ID ni muhimu. And then pia kuna hii nini ya theft in the university. Eh hey, me I used to think like nikiwa high school niliona all sorts of stealing. Kukuja campus wa people still clothes on the hanging lines. Wewe anatetea maisha kwanza anajua vizuri enda sasa labda maibiwa unajua mafasiana hivi wanga hivi. Hebu tuambie. Labda mimi nikuongelea hiyo nini ya kuiba. Nisiseme ati nimeibiwa lakini juu mimi naishi nje lakini there's a friend of mine anaishi hapa shuleni. Ni hostel za shule. Sasa unaona ila alikuwa ananiambia venye aliibiwa. There's a certain cloth alikuwa nayo. It's unique by the way. Sasa aliona tu hii nguo hakuna mtu mwenye anaweza kuwa nayo hii shule. Akaifua akaianika mzuri. Kwenda majioni kuichukua. Anapata ile nguo yake haiko. Ilimuua vibaya sana. Wow. Sasa ikaendaenda hivyo unajua ile nguo yake bado anaikumbuka tu. Kufika pale mess anaona mtu amevaa ile nguo yake. Wewe ni painful mazee. Alafu tunashangaa utamu approach aje. Hey, una approach. Yeah, ana you know by the way to deal with such people also depends with where you come from. Najua kama unatoka zile places za ghetto. Kudini na watu inakonga rahisi sana. Lakini kama unatoka zile places zenye hata kunanga uizi nini. So yeye anatoka nga huko ghetto. Sasa alikuwa first year fresher. Yeah. Hivi hata ni woga tu. Sasa yeye akamapproach tu. Unajua? Yeah, alimapproach. Unajua akamtishia. By the way, ukitaka kudili na mwizi uko kwa mwizi. Kulingana kulingana. Ah, si watu wasikue wezi. Watu siwezi. Sasa unajua kudini na watu. Unafikanga pala umuulizi ati sijui nini. Hii nguo ulitoa wapi? Unafikanga kama umemuitisha hiyo nguo. Wetoa hii nguo. Sasa hivyo ndiye alininini. Alikazia huyo jamaa. Na the worst thing sasa. Huyo cause attention mess pale. Ilikose juu huyo kijana at the same time alikuwa na girlfriend wake pale. Sasa unaona yule girlfriend pia anasema siji mara au punguza sauti una nini? Sasa ni shame hadi kwa wote. Sasa msichana akakasirika akaenda. Huyu hakujali huyu baada alimtishia. But because mimi nilimwambia kama rafiki kudini na mwizi in that way pia si nzuri. Juu alimwambia nibahie lunch kwanza tuongee story kama hiyo ni fresh kweli. Hey, by the way, I tell you bana. People come from different backgrounds. Ghetto places. Na nilimwambia ali realize kama pia alikuwa fresh mwenzake ama alikuwa kondini. Kwanza yule alikuwa mkubwa, yule mwenye aliiba nguo. Alikuwa mtu mkubwa. Kama ni continuing. Si continuing but is a fresher wale wenye wako na mwili. Sasa fresher anaingiaje fresher? But it depends with nini place yenye umetoka ndio maana nasema juu life pale ghetto you cannot compare it with yenye iko hapo. Sasa ndio maana although ni mdogo vile but ana approach mwizi. Kuna hiyo courage. Sasa ikabidi juu tension wasikre tension, ikabidi huyu mtu amenunua lunch kwanza. Alibai, si mchezo. Sasa ikabidi amebaia huyu mjamaa. Ndiyo badaye, akaenda, akapatia na nguo. But that is not the right way to handle things. You know, unajua hii life pia,
unai handle because you also please God, you also please your creator on it. Sasa unajua kisha harassment zako vile pia wewe ukue kwa shida siku nyingine yenye ende anaweza kukuokolea. Unajua si rahisi ya kuokolea. Wewe mshautia pale. But mtu aibe nguo yako tu shuali. Hiyo pia hiyo ni mbaya. Comrades, mwache itabe ya uwizi. In high school muibe kuja campus, kila mtu anajitegemea, bado mtu anaenda anaiba nguo yako kwa hanging. And that it doesn't make sense. Umefua ya kubadha, it doesn't happen hapa tu peke yake ndani ya shule. Jimmy, there's a time I did laundry, nikafua, nikaanika. Nikaacha tu zilale, though nilikuwa na wasiwasi zinaweza enda, but nile tu najipea moyo, acha tu zilale nje. Kamka asubuhi. Zilianuliwa. Zikapata mwenyewe. Aki zilianuliwa zikaenda, so you are like, huu. Huko mwenyewe. Kuna mwenyewe angu kuja kupiga shopping. Hey, but feeling is so bad. Kombre, kwa sana. So bad, hapana. Ito, alafu nasikanga zikisha ibiwa hivyo, zinaenda siji zinapelewa kwa Mombasa, zile zimeibwa Mombasa, zinaletwa huko. Zinakuwa mtumba. Zinakuwa mitumba, but stealing is not good at all. It's sin actually. Do not steal, the Bible says. Mwenye niwambia kitu kimoja. Mwenye niwambia kitu kimoja. Meza sema pia hizi stealing mechangua na misoto bwana. But you cannot become, uwezi sort at the extent, sasa mtu akuja ibe for example, kama hii ni ya Ephraim. Na Ephraim anajua vile nini yake inafanana hivyo. Alafu akuja one nayo mtu anatembea nayo within the campus, unajua vile hiyo kitu ina nini inauma. Hata kama umesota, be contented with what you have. Don't go to the extent here, you now start stealing, you're taking other people's nini stuff kwa hanging lines. Mara you steal the laptops. Mtu amekuja tu na lap yake vizuri anataka kusoma. Ametoka tu kidogo tu, coming back. Bag imeenda na lapi yote, surely. Unajua nini? It's painful by then. We're all trying to survive in the campus. Hiyo ni kweli. Hiyo kile nauma manze. Mimi shaibiwa. Mimi niliibiwa first year manze, nilisikia vibaya. Ulikuwa unaishi hostel ya shule? Nilikuwa naishi hostel manze. Alafu huo dogo hata namjua mpaka siku hii. Si hajai graduate, nangua na 8 years hapa ndani. Hajai graduate. Ah, hajai graduate. Sijui kwa nini. Sijui kwa laana. Unajua manze, kungoja nikwambie vile umesema. Unaweza ku approach mtu Sean. Naam. Lakini vile dogo alifanya si vizuri. Ufai ku approach comrade mwenzako hivyo kuona ku cause hiyo commotion na distraction Sean. Si support wizi. Lakini usifai usiibe ushaona. Kuiba ni mbaya. Mimi nasema kama umeshindwa kabisa, umeona nguo ni nzuri, ngoja mwenzake atakuanua aende umuombe. Ushaona. Kwa maana mimi nakumbuka mzee nilioibua trousers ambaye ni 1k mzee Kai. Niko first year, they're expensive. The expensive trolls I've ever bought with my own money. All your hype. Maze, giving your own to buy a troll. Na kwambia ilikuwa ni a campus special gift nikitoka nani. Nilikuwa nimetoka kufanya kazi baada ya high school. Nilikuwa nafanya kazi then nikanua trolls 1k. Nilikuwa nimeana nakumbuka the highest Indian mimi tangu nianza kufanya kazi ni 3000. So nikatoa 1k yangu kununua trolls mpya na join campus na raha. Alafu mzee jamaa tawi. Trolls mpya. Mwenye nimeenda Sunday nimeenda charge mara moja. Nimeng'ara na siku moja peke yake. The next week mazi. Nikapata mtu. Alafu maajabu ni kuwa niliona huyo mtu. Nilimuona nayo. Sasa nilimuona nayo. Nikaa huyo dogo nilikuwa naambia ni kwanza nilikuwa nimemuona nayo. Nilimuona nayo si yeye aliyeiba. Sasa vile alienda. Aliiba ni mwingine. Najua anatakuwa ni maajabu ni kweli alikuwa ni mmoja alikuwa ni anahusisha data na watu ma student leaders hizo siku first year. So huyo jamaa alikuwa ni karibu sana hizo offices za ma student leaders sio. So ni mtu kwa anajulikana ndebe zake mbaya mbaya. So mimi nikaenda pale nikasema mazetu zangu kwa naipenda. Ilikuwa ni pain by the way. Ngoja nikwambie kama hata kulose kitu. Kama hata kujua pain ya kitu. Kama hata kujua pain ya kitu. Wajua hivile kitu wewe unanunua pesa yako. Nakwambia. Pesa yako inaumanga kwa bei ghali sana. 1000 mazet pesa mingi sana. Wana kwa nimesafa huko nikitafuta hiyo pesa alafu mtu anakuja kuiba trouser. Imagine ilifanyika nini? Nilichukua hiyo trouser. Nilimuona
jamaa aki address then ka alikuwa address comrade hapo nikamuona alikuwa na address comrade eh kwa address comrade hapo ambato zangu na mimi first year hapo namuona nasikia uchungu nasikia tu niruke nimvue hivi eh sasa nilivomuona nikaenda ku ile kumuja tu kama best kwamba acha kimaze chuki bro nitakuongea naye nataka kuongea naye nilipo viga bali tukaongea vizuri by the way alikuwa ni understanding eh akaniambia mazai trouser ni kweli mimi si yangu lakini kuna mtu aliniuzi kuna mtu aliniuzia so labda huo mtu ndio sijui alikula alitoa lakini aliniuzia so tena alimuzia chi 500 bwana kai ki original 500 sasa nikamwambia so nani alikuuzia akaniambia ndio ile dogo dogo alikuwa amelewa amevuta rangi dogo amechanganyikiwa ushakuta